zote hizi unafikiri itakuwa. Mimi ndo maana nikamwambia biashara kama hizi ambazo maelezo hayajanyooka, ndugu yangu utakuja kutiana lawama. Haya, mtu unatembea na hela chungu mzima kwenye begi. Lamani yenyewe hapa ishanipotea tayari. Nimetoka huko kote mabonde kuinama mpaka hapa. Sijui hata jamaa yenyewe yuko maeneo gani. Basi kwa ametoka hata nikutane naye njiani. Sijui gani. Sasa unajua nimekwambiaje? Kwenye message ya kwanza nilikutumia nikakwambia saa 10. Saa 10 ndio. Basi ngoja kwanza kuna poa baadaye. Vipi ndugu? sasa. Salamu. Kwema kiongozi? Kwema, vipi? Sawa. Samahani, wewe mwenyeji maeneo yako? Mimi mwenyeji ndio. Vipi ndugu yangu? Unajua? Mimi kuna ndugu yangu nilikuwa nataka nionane naye mazingira haya. Lakini sijafahamu ndio tunakutana naye vipi kwa sababu yani kibaya zaidi simu yangu hapa imezima chaji kama unavyoiona. Na nilikuwa nawasiliana naye na mimi nipo huku kibiashara sasa. Maeneo haya yani yamenibabaisha kidogo hivi. Umekuja kibiashara? Yaani mimi nimekuja kibiashara. Ila ndo umepotezana naye. Sasa nimepotezana naye. Simu yenyewe imezima chaji na mimi nimekuja mara moja tu. Nimekuja mara moja nikaangalia site nikarudi. Yaani wewe ulikuja kwa ajili ya kununua site, si ndio? Yaani kuna nyumba mimi nilikuja kwa. Na hapo unaponiona unaona? Hizi hela ujue. Hizi hela. Hizi hela. Kuna kama milioni 178. Yaani humu umeweka hela, si ndio? Humu nimeweka hela. Yaani nikaona huu mguu unaoona. Nikasema nikifika hapa ndio tunafanya biashara. Ndio mlango unampa kesi analipa makabidhiano yangu kila kitu tayari. Yaani kumbe leo mlikuwa mmekuja kumalizana. Yaani kila kitu kilikuwa kinaisha. Sema sasa simu ndio nzima chaji. Kwani huyo mzee anaitwa nani? Yule mzee maarufu kama mzee Chilambo hivi. Ungetaja jina mapema sasa. Ngoja wapi? Usitaki unajua. Kwa mdogo wangu wewe sasa ndio humu kwake. Angasubiri. Mzee Chila. Ndio maana kwambia kama ulivyokuja, ulivyotoa tu salamu pale. Ungetaja tu jina lake tu. Basi huku tusingefika kote. Basi tu. Huyu kwa mdogo wangu yani ndio humu kwake. Thank you.